kuingira inungi mbuku homu salapa kulonda kuye silaka kaluka ndaka zitakirira nda ula no kusubira nembani ndifira nyuchira nga nchira nga kunyo ya matanyi nchira nga nchira nga kunyo ya matanyi kulume yukoro mchingulu chiche kuwe wabutama numunira ya yesu eshibwa chiche chasamira raro kuchire okuwe siyuli kendo oberu nchira nga Nembale kupa shiri, aleluya, chambo, nembale kupa shiri, shingaba rumwa, alaya na yesu, nefira nembule, nekafukule setani, mulira ya yesu, ziriranga, ziriranga, onyore ya makanyi, ziriranga, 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 enyore ya makanyi, ziriranga. Kwa hivyo kwa ule ambaye anatazama labda angetamani kujiunga na ile kanisa lenu, naweza kumwambia nini? Kwa wale wenye wanatamani, kuna wenye wanatamani but wanafika mahali wanasema ati hii kanisa ni ngumu, si ngumu. Jaribu ingia ndani utaona utamu yake. Jaribu tu aingie. Ajaribu ingie tu ndani utaona utamu yake. Lako ulianzisha namna gani? Ah, kanisa langu najua ya kwamba sasa mimi nilikuja tu mimi peke yangu na mke wangu. Na tukaanza kutembelea watu kuwafundisha neno la Mungu. Na hivyo ndivyo basi watu wakawa na nia. Nini nakusukuma uanzishe wewe na mke wako? Nini nakusukuma? Mwito, najua hata mimi katika mtoto ama ilikuwa tu ni mkawasa tu sisi tunaweza jambua Bible vizuri ama ilikuwa na maana gani? Yaani katika ile hali ambapo unaridhika tu katika huduma peke yako na kuwa na ile mwito msukumo ambayo uwezi ukauzuilia. Unajua mimi ilikuwa ni kwa mwalimu nikafanya kazi ya walimu kwa muda mfupi nikawaacha kwa sababu ya mwito. Na huo mwito ukasababisha nikaamua hata kuachana na walimu ili niweze kumtumikia Mungu. Ukajifuta mwenyewe. Yeye. Kufanya kazi ya Mungu. Yeye ndio hiyo sasa. Asante sana ndugu yangu. Nawe Mungu akubariki. Nashukuru sana. Amen. Wewe ni mtu wa ajabu. Mungu aendelee kutenda mema. Asante sana. Nyumbani kanisa uko nalo ni lako ama ni kanisa lenye liko na shiriki? Niseme kwamba mimi ni mchungaji katika hilo kanisa. Nani mwenye kuanzisha ile kanisa? Mwenye kuanzisha kanisa ni marehemu amekufa. Alikuwa ni marehemu alikuwa anaitwa Bishop Job Lubisia. Lakini sasa nami sasa hizi mimi ni mhaipu ambaye tumechakua juicy ndipo ukaweza kufanyika reverend pale unachakuliwa. Yes, nachakuliwa. Mbinu kani mnatumia kuchakua kwa sababu watu ni wengi, watu wanatamani vyo kama hivi? Vyo sasa sana kanisa tunaangalia vipawa. Vipawa. Hauangalie mali ya mu, hauangalie mfano mabasi, hauangalie mali. Pale wanaangalia vipawa, chinzi unaweza ikiwa unaweza kufanya kuongoza watu wa Mungu. Katika kanisa hili mchungaji anachakuliwa aje? Katika kanisa hili mchungaji anafundishwa polepole kuanzia kwa ushirika. Nani anamfunza? Ofisi ya askofu mkuu na tume yake. Then after that unaanza kupandishwa polepole mpaka ufikie kuchunga kondoo nyingi. Kama mimi vile nimefikia kulinda sub county au wala county mzima. Holiness sapato inamaanisha nini? Ni washiriki ambao tunaingia kanisa Jumamosi. Jumamosi? Hii wa Seventh Day? Sio, Seventh Day ni kanisa ambalo litoka kwa taifa la Israeli. Kule Asia. Kuna kanisa lingine la Jumamosi kama sio la Estia? Hili. Ndio hili? Ndio hili. Wewe ni mchungaji sasa hapo? Mimi ni kuhani hapo. Kuhani sasa inamaanisha nini? Unajua watu wengine hatuelewi. Kuhani. Tumezoea wachungaji, reverend. Asante. Kuhani ni yule ambaye anasimama mbele ya watu kuwafunza sheria za Mungu na imani ya Yesu. Mulifunzwa aje mpaka mkafika muabudu siku ya Jumamosi? Kwanza kanisa lenyewe ni mwito. Kuwa kwa kanisa uitwe na Mungu. Hili kanisa lilianzishwa hapa mwaka wa 62 na mtume ambaye anaitwa Levi Marko Imbiaha kutoka Kimangeti na aliipata akiwa Uganda. Mwaka wa 62 mwezi wa 7 tarehe 7.
wakati alikuja hapa Kenya na akatumwa kuhubiri katika nchi ya Kenya, afunze watu sheria ya Mungu, afunze watu imani ya Yesu na kuomba sala la Bwana. Ni kanisa wewe ndiye ulianzisha? Mimi nilianzisha. Nini nafanya unaanzisha kanisa? Ungeenda tu kwa makanisa iko mengi. Uwepo ndio ulifanya nikaanzisha. Sababu Mungu mwenyewe ndio akakucha kwa usiku na akaniambia kwamba watoto wangu unaumia. Sasa ende ukusanyika hao watoto na ulete niwafundishe. Mungu alikujia usiku? Mungu alikujaje? Hiyo ndio napenda sana. Mungu alikuja kwa ndoto. Akaniambia kwa ndoto kama nimelala. Ulikuwa miaka kama ngapi? Mimi nilikuwa miaka kama 20 hivi. Miaka 20? Yangu ninaitwa Mchungaji Ezekiel Yabusumba wa kanisa la International Pentecostal Assemblies IPA. Hiyo kanisa iko Kenya kweli? International? Liko Kenya na nje ya Kenya. Wewe ndio mchungaji hapo? Mimi ndio mchungaji. Wewe ndio kuandika na kufuta? Ndio. Kuna mkubwa huko anaitwa Archbishop. Mimi naitwa Susi wa Braka wa Moyo. Kanisa Friends Kweka. Liko wapi? Liko Chimoi Township. Huko mnaendeshaje mambo ya Mungu? Huko tunaingia asubuhi, tunaomba, tunatakasa kanisa, alafu tunaanza ibada. Ndio wachungaji wanapitia shida sana. Wanapitia shida, lakini kama mchungaji, mbona mnawafanya hivyo? Mara nyingine unajua watu tumekutana kanisani, si kwamba wote tumeokoka. Kuna wengine wamebeba tamaduni zao wamekuja nazo ndani ya kanisa la Mungu. Kwa hivyo hawana mwelekeo wote ama hawana ule muongozo wa Kristo. Hao watu wenye wanasengenya wachungaji tuwafanya aje? Tunawakalisha chini, tunawafundisha mchungaji ni nani. Hata huko kanisa lenu wako? Wako. Reverend kama mama anaruhusiwa kama kuunganisha ndoa, kusika mtu? Kanisa letu tunazika, tunakuunganisha ndio atuunganishi. Tunapelekea headquarter ndio inaunganisha. Lakini kuzika tunazika, kupatiza tunapatiza. Labda ukitumia fursa hii kama kuongea na viongozi wako, ni nini wanaweza rekebisha kwa upande huo? Pia ungependa kufurahia siku moja ukiunganisha ndoa ama ungependa tu uwe tu pale pale? Hapana, tungesi wakubwa wetu. Neema ya Bwana iwatosha ili hata sisi nasi siku moja watuinue ili tunaweza hata kufunganisha ndoa. Mchungaji, wewe unafanya aje kazi yako basi? Tuseme kazi yako, lakini kazi ya Mungu unaifanya aje? Kazi ya Mungu, kitu cha kwanza, ninapokutana na mtu amekubali Yesu. Kutana na mtu kama mwana yeno kana mna hivi. Nakubali Yesu. Na kuelekeza kwa mambo ya Mungu, ukubaliane nayo kwanza. Ache sasa. Tuseme sasa, ninakuambia wakati unamuendea Mungu, mambo yako yatakuwa mazuri. Vile unaniambia hivi. Nakuambia hivi. Wakati unamuendea Mungu, usitarajie aibu kwako. Wakati naendea Mungu wapi? Unajua ni mtu atakusasa Mungu wapi? Ni muendea wapi? Sasa nataka kueleza kitu. Wakati Mungu anaambia Musa, nataka kukutuma kwa wana wa Israeli. Unajua wana wa Israeli hawakuongea na Mungu direct, lakini waliongea na Musa. Watu wamechanganyikiwa kwa sababu sasa utapata mtumishi wa Mungu anaomba, akimaliza kuombea na kupea dawa. Vitu kama hivi sasa inatendeka. Na kitu ukienda mahali kama hapo hapa hakuna Mungu. Imesaikia utu. Sasa waumini kama wangapi? Sasa hizi niko na waumini 50. 50. Wanatoa fungu vizuri? Wanatoa fungu vizuri kwa sababu Mungu amenipatia hao. Wanatoa. Tutakutembelea. Karibu sana. Nimepeana namba yangu. Karibu. Asante sana. Maswala tu ya moja kwa moja. Na niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba utaendelea kubarikiwa tunapoendelea na kipindi hiki. Mwenyezi Mungu akuchalie ulinzi na endelee kunichalia mimi pia ulinzi wakati nafanya maswala kama haya. Yao yanakuja tu moja kwa moja.
Jina na aitwa Enoch Musa Chami kujumbaje kama padri wa hapa Tumbeni. Wewe ni padri? Mimi ni padri. Padri upande mwingine ni kama pastor ama nini? Padri ni kiwango cha juu kidogo kushinda pastor. Oh. Padri akochukua pastor? Akochukua pastor. Okay, watu wengine wanaona kama padri ako chini lakini kulingana kanisa letu padri ni pastor, ukitoka kwa pastor unaingia kwa parish, unaenda kwa padri. Majina yangu niko na majina tatu. Majina tatu. Yote ni yako? Yote ni yangu. Kama omwana wa Enoch? Except. Na asante sana, asante sana. Thank you. Asante sana. Mpendwa mtazamaji, yapo kwa maswala mazuri na watumishi wa Mungu ambao wameweza kueleza maelezo mazuri, na niko na wengi matumaini tu ya kwamba utakuwa unaparikiwa sana sana. Na umesema hakika mwana wa Enoch umeweza kuparikiwa, nasema asante sana. Endelea kutufuatilia katika mtandao tu kwa kutazama mahubiri na nyimbo na mambo kama haya. Maswala kama haya utapata wapi kama sio kwa watumishi wa Mungu kama hawa? Na niko na wengi matumaini tu ya kwamba wakati unaparikiwa nao pia wanabarikiwa. Asante sana. Hata wakati mwingine nikipata fursa pia ya kuwaletea watumishi wengine, takuwa nasema tu Mungu awabariki. Kumbuka kuniita tu omwana wa Enoch na utakuwa unakosea. Hata wakati mwingine Mungu akubariki. Amina, amina, amina.